Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 3, kipindi cha Pasaka, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya 8 hadi aya ya 15, na Injili takatifu kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 6 aya ya 22 hadi aya ya 29. Karibu tusikilize Injili. Siku ya pili yake mkutano waliosimama ng'ambo ya bahari waliona ya kuwa hakuna mashua nyingine, hakuna ila moja, tena ya kuwa Yesu hakuingia katika mashua ila pamoja na wanafunzi wake, bali wanafunzi wake walikwenda peke yao. Walakini zikaja mashua nyingine kutoka Tiberia mpaka karibu na mahali pale walipokula mikate, wakati Bwana aliposhukuru. Basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe, wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Hata walipomuona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu akasema, Amini, amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyaje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mmwamini yeye aliyetumwa na yeye. Neno la Bwana. Sifa kwako Kristo. Ndugu mpendwa msikilizaji, katika injili tuliyoisikia, baada ya Yesu kulisha mkutano mkuu kwa mikate 5 ya shayiri na samaki 2, rejea Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 9. Baada ya makutano kushiba, walitaka kumfanya awe mfalme ili aendelee kuwapatia chakula kila siku, rejea aya ya 15. Leo tunasikia wakimtafuta Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo anasema, Amini, amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba, rejea aya ya 26. Ndugu mpendwa msikilizaji, nasi kuna wakati tunamuomba Mungu na kusahau kuwa kuna mahitaji pia ya kiroho yenye uzima wa milele, kwani roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu, rejea Injili ya Mathayo sura ya 26 aya ya 41. Kuna wakati tunamtafuta Yesu tukiwa na shida, matatizo na changamoto za maisha. Mungu akitujalia yale tunayomuomba, tunamsahau Mungu na kuwa Wakristo tu wa jina pasipo kuishi kwa matendo, na hata kusahau hata siku ya Bwana, yaani Jumapili, na kuifanya pia kuwa ni siku ya kazi, starehe, na hata kusahau upendo wetu kwa Mungu. Leo Yesu anasema tunamtafuta tu kwa sababu ya kutaka vitu vyenye kuharibika na siyo vyenye kudumu, rejea aya ya 27. Katika Injili tunakumbushwa mambo makuu mawili. Moja, kutafuta chakula kidumucho hata uzima wa milele. Chakula kidumucho hata uzima wa milele ni chakula anachotoa Yesu Kristo, yaani mwili na damu yake takatifu, kwa ajili ya kutupatia uzima wa milele
kwa maondoleo ya dhambi zetu. Yesu Kristo anatuonesha upendo kwa kukaa nasi katika maumbo matakatifu ya mkate na divai. Kwa kuungana naye, anatupa neema ya kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine, kwani tayari Yesu Kristo anakuwa ndani ya mioyo yetu, akitufundisha maisha ya upendo, huruma, sadaka na msamaha kwa wenzetu. Jambo la pili, kuishi maisha ya kiekaristi. Bwana wetu Yesu Kristo aliwaambia makutano kuwa wanamtafuta kwa sababu tu ya chakula alichowapatia. Rejea aya ya 26. Maisha ya kiekaristi ni maisha ya kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Tunaposali rozari takatifu, tunapotafakari matendo ya mwanga, tendo la 5, Yesu anaweka sakramenti ya Ekaristi takatifu. Tunamuomba Mungu atujalie neema ya kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Daima tuwe na kiu ya kutafuta chakula cha kiroho kama tunavyotafuta juhudi ya kula chakula cha kimwili, kwani roho pia inahitaji chakula cha kiroho, kwani roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Tumuombe Mungu atujalie neema ya kutambua na kutafuta chakula cha kiroho, kwani ufalme wake hupita mahitaji yetu yote ya kibinadamu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Moses Faustin Mitanda wa shirika la wamisionari wa damu mtakatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspar del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Mwanakondoo imara apeperusha bendera nyeupe na safi ya sheria, ushindi wa kimungu. nasi tunajivunia imani twasakafia, hatutenga